Wizara ya Habari kupitia Idara ya Habari Maelezo tumekamilisha kufanya maboresho ya tovuti ijulikanayo kama tovuti ya wananchi. Na tovuti hii imekuwepo huko nyuma, lakini kwa muda mrefu kidogo imekuwa haiko hewani. Lakini sasa tumeshafanyia marekebisho makubwa. Sasa tovuti hii iko hewani na lengo letu sasa ni kutaka wananchi, badala ya sasa kuhangaika, mwananchi akiwa sehemu yote katika Tanzania, sehemu yote ya nchi hii, anaweza kukaa na kuuliza swali kupitia kwenye mtandao wa internet kupitia anwani ifuatayo www.wananchi.go.tz. Ukiingia pale utakutana na eneo ambalo mwananchi yoyote anaweza kaingia akauliza swali, akatoa maoni, akatoa pongezi, akatoa kama na malalamiko yake yote, na moja kwa moja malalamiko yale yatakuja Idara ya Habari Maelezo, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila anaweza kuandika moja kwa moja kwenye taasisi anayotaka swali ile liende. Kwa mfano, kama anataka taasisi swali lake liende Wizara ya Ardhi, anaweza kaandika na sisi tutapata taarifa kwamba wewe umeleta swali na swali ni hili, na sisi tutalipeleka, kama wewe hujalipeleka kule, kulipeleka kwenye taasisi husika, na tutaangalia pia na kuangalia na kuona je, swali hilo limejibiwa ama halijajibiwa. Na kila siku tutakuwa na uwezo wa kujua kwamba ni wizara gani ama taasisi gani ambayo imeletewa maswali, lakini hayo maswali bado hayajajibiwa. Kwa hiyo kweli ni chombo muhimu sana katika mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa sasa. Kwa maana mwananchi sio lazima sasa aende atembelee kutoka kwenye wizara moja ama nyingine, ama aende kwenye taasisi ya serikali, kwa mfano kuuliza nataka kupata visa atapataje, sijui anataka kupata huduma gani. Ni taarifa hizi anaweza kupata majibu ndani ya muda mfupi sana kupitia tovuti hii ya serikali ambayo imeboreshwa sana. Baadaye kuna jambo lingine ambalo tunalifanyia tathmini, ni swala la kwamba wanaweza pia kutumia simu zao za mkononi. Kwa hivi karibuni bado tutatoa namba ambayo mwananchi anaweza kutumia ujumbe wa mfupi wa simu ya mkononi kupeleka taarifa serikalini, ama kutoa pongezi, ama kutoa malalamiko, ama kuuliza maswali ambayo yanahitaji majibu. Kwa kweli ni tovuti ambayo tunapenda sana kwamba wananchi watumie ili kupunguza gharama, kupunguza muda mwingi, kutumia muda mrefu sana, kwa mfano mtu kusafiri, kupanda daladala ama kupanda gari kutoka mahali fulani aliko kwenda wizarani ama kwenda kwenye taasisi ya umma. Badala yake anaweza kupata majibu hayo kupitia moja kwa moja kwenye simu yake ya mkononi kama imeunganishwa na internet. Sasa lengo letu ni kwamba wananchi waone kama hiyo ni fursa muhimu ya mawasiliano, na waone kwamba kama wanaweza kuwasiliana nao kwa simu ama kwa njia nyingine yoyote, ama kwa kuonana moja kwa moja, basi sasa hivi wanaweza kutuandikia tu ujumbe, swali, malalamiko, na malalamiko yatatufikia, na tunaweza kwa mfano kuona taasisi gani ambayo imeletwa maswali haijajibu na nini kifanyike. Na kwa kweli itakuwa ni kazi, na sisi tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba tupo, tunawasiliana na wananchi, na hii ni serikali ya wananchi, na ni lazima tuwasiliane na wananchi kwa njia yoyote ambayo ni rahisi kuwafikia, na serikali imeona ni njia rahisi zaidi hii ya kuwafikia kupitia mtandao huu wa wananchi portal ama wananchi website. Lakini pia tuna tovuti nyingine ya serikali ambayo ndio tunaita tovuti kuu, ama kwa Kiingereza tunaita national portal. Hii inajulikana kwa anwani ya www.tanzania.go.tz. Hii ni tovuti ambayo kwa kweli ina nyaraka nyingi sana za kiserikali. Una mwananchi akitaka taarifa zozote, kwa mfano ukienda pale Wizara ya Katiba na Sheria, ukiingia pale ndani, ukitaka kujua tu nyaraka gani ambazo zipo, basi sheria zote unazozifahamu nchi hii utazipata. Ukitaka kwenda kwa mfano ofisi ya rais, utumishi wa umma, unataka kuona lile government gazette ukitoka huko nyuma mpaka leo, ama gazeti gani limetoka, basi utapitia mtandao ule utaona nyaraka nyingi. Ukitaka fomu za visa, fomu za kutaka kuomba vibali vya filamu, fomu mbalimbali unaweza kuzitafuta, fomu za visa mahali popote duniani unaweza kupata kupitia mtandao huo, kupitia hiyo national portal. Na lakini pia ni taarifa ambayo imeunganishwa pia na taarifa zingine za kawaida za kila siku, ambazo unaweza pia kupata taarifa za kawaida za haraka, kujua matukio mbalimbali ya serikali,
kuna matukio gani, basi kupitia pia tovuti hii unaweza kupata taarifa. Lakini hasa tovuti hii imejengwa kwa madhumuni makubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa ama nyaraka ambazo haziwezi wakati mwingine huko nyuma zilikuwa sio rahisi kupatikana. Sasa hivi ni wakati wa za teknolojia, sayansi na teknolojia, na tumeamua kwenda huko ili tuweze kwa urahisi ya kazi ya wananchi. Na hii serikali ni ya wananchi, ni lazima wananchi waone muda wote kwamba wanaweza kuifikia serikali yao kwa urahisi, na moja ya njia hiyo ni kupitia ama tovuti hii ya www.tanzania.go.tz ambayo ni tovuti kuu ya serikali, lakini pia kupitia hii tovuti ya wananchi ambayo inajulikana kwa anwani ya www.mwananchi.go.tz.